I used that money on my own, on my fellow Kenyans. Sasa sijui ni swali gani mnataka kuniuliza. Wengine wanasema nimebuy land, sijui nimebuy nini. Let any evidence. Wacheni tu kuongea. Bring the evidence that I bought a piece of land and bring the evidence that I am developing a piece of land. Bring evidence niko na gari na nilinunua wapi na receipt iko wapi. Bring evidence. Wacheni kupiga hapa kelele, nyako this, nyako that, nyako, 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 kote, foundation, siju. Bring evidence, wacheni kuongea, mara foundation ni fake, mara, you are making noise. Ukishapeleka mtu kotini, why aren't you sure that the court is going to handle the matter? Why should you come on Facebook, on TikTok, and start shouting about it? Nimekupeleka kotini, nimesema hivi, I accused you because, yani umegeuka court. You've taken somebody to court, lakini you don't want the court to do their job. You are coming to clarify what you have done.